Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Upendo ni hisia za ndani zinazompa mtu kutenda mema. Upendo ni mtazamo wa ndani unaompa mtu furaha kutenda wema. Upendo ni kina na msingi wa kila chanzo cha jambo jema. Upendo ni undani sana wa furaha ya ndani inayompa mtu uhuru na kutenda wema. Upendo, bila upendo hauwezi ukawa kitu. Bila upendo huwezi ukawa kitu. Neno la Mungu linasema upendo huvumilia yote. Upendo haukosi kuwa na uvumilivu. Kuna watu wameshindwa kuvumilia kwa sababu ya kukosa upendo. Neema ya Mungu tulionayo imeshikwa katika upendo. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo ambao Mungu ameonyesha ni kama udhaifu ambao alionyesha, ni kama udhaifu kwa kumtoa mwanawe pekee, akamvumilia msalabani, akamvumilia akiwa hana kitu, akateswa mpaka akafa ili atuokoe sisi. Upendo ni kama udhaifu ambao natupa matunda mema. Upendo ni kama unyonge unaotupa matokeo makubwa ya wema. Ukikosa upendo hautaweza kuokoa. Ukikosa upendo hautaweza kustiri mambo mengi. Upendo wa Mungu kutuonyesha sisi kwa kumtoa mwanaye pekee ni unyenyekevu na udhaifu alionyesha, ambao unaokoa ulimwengu. Upendo huushinda ulimwengu. Ukitaka kuwa mshindi hapa duniani, tafuta kuwa na upendo. Ukitaka kuyashinda mambo mengi, tafuta kuwa na upendo. Upendo nakupa hiari ya kutenda wema kwa furaha. Upendo nakupa hiari ya kutenda wema kwa wepesi. Upendo nakupa uhuru wa kumtii Mungu kirahisi. Upendo nakupa uhuru wa kumtii mtu. Upendo nakupa uhuru wa kutenda wema kirahisi. Watu wengi wamekosa upendo. Usiingie kwenye mahusiano kama mtu hujampenda. Usiingie kwenye ndoa kama mtu hujampenda, kwa sababu kuna wema ambao utautenda ni wepesi kutendwa kwa na upendo. Kuna wema ambao napaswa kuutenda itakuwa ni rahisi kuwa na upendo, kwa sababu kuwa na upendo hauhesabu mabaya. Upendo unasamehe. Upendo rahisi kuachilia. Kuna watu wanatumia akili, lakini sio vitu vya kutumia akili. Ukiona na waza sana na kutumia akili uweze kumsaidia mtu, ujue hapo hakuna upendo. Ukiona unatumia akili na nguvu nyingi kutoa wema wako, ujue hapo umepungukiwa na kitu kinaitwa upendo. Ukiwa na upendo na tenda wema kwa hiari, unakuwa na uhuru, haijalishi gharama. Lakini ukikosa upendo, utahesabu hesabu. Watu wengi wameshindwa kusamehe kwa sababu wamekosa upendo. Upendo ukikosa kwa wanadamu wenzako, utakuwa ni shida. Kuna watu wanafanya vitu, wanasweti kutenda wema kwa sababu wamekosa upendo. Kuna watu wanasita, anasweti sana katika kumtumikia Mungu kwa sababu wamekosa upendo. Kuna watu wameshindwa kumtolea Mungu kwa sababu wamekosa upendo. Ndio maana Mungu anasema, toeni kwa mioyo ya kupenda, toeni kwa roho ya kupenda,
toeni kwa hiari. Hiari ni swala la upendo. Ukiwa na upendo, hiari ni muhimu. Ukiwa na upendo, kutenda kwa hiari ni kwepesi. Kuna watu wameshindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kukosa upendo. Ukikosa upendo, unakosa connection ya uzuri na usawa wa Mungu. Ukikosa upendo, unakosa connection ya wokovu uliopokea kwa chanzo na kina na msingi wa upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Udhaifu, ukitaka kuwa na udhaifu mzuri, ni swala la kupenda. Ukipenda unakuwa ni sawa sawa na Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko wanadamu wote. Udhaifu bora ni kuwa na upendo, na upendo ni Mungu. Na udhaifu wa Mungu, Biblia inasema, una nguvu kuliko nguvu za wanadamu. Udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko wote. Subscribe to watch again. This is Naki.